Nashukuru sana kupata mwalimu wetu wa ATONU. Eliza ametusaidia kwa kweli, mpaka sasa hivi naona kuna mafanikio ambayo ninayopata. Kulia lakini nikisharudi hapa nampa mwenzangu darasa. Sababu tunajua mtoto wa kiume tena shughuli nyingi. Lakini nikirudi bwana, leo tumetoka darasani nimefundishwa nini? Tumefundishwa kulima bustani, tumefundishwa labda ufugaji wa kuku, tumefundishwa labda vyakula. Tumetakiwa ule, tulifundishwa labda ukitoka uani uchukue maji unawe, ukitoka kula lazima kila mtu awe na sahani yake na bakuli yake. Tofauti na kipindi cha zamani tulikuwa tunaweka wote mboga umoumo, ugali wote pamoja, kila mtu anachota, anakula, anachota, anakula. Sasa baada ya kupata somo kwa mwalimu akasema kwamba wale watoto mnakuwa kama wadogo, wale mnawapunja, kwa sababu chakula cha moto, mtoto mdogo ule hawezi kula ile haraka haraka. Lakini utakapomtengea kwenye sehemu yake, ina maana atakula taratibu mpaka anashiba. Kwanza nilikuwa sielewi jinsi ya kula. Yaani nilikuwa nakula tu mradi nishibe, lakini sielewi kwamba uraji ule utakapokula utanisaidia nini kwenye mwili wangu. Lakini baada ya kupata somo nikawa naelewa kwamba hiki chakula hiki ni kila labda maharage na wali, ni kila unga wa dona napata labda vitamini fulani. Nikishamaliza kula napata tunda labda. Lakini zamani utakuta kama ni embe, msimu wa embe hapo ukija utanikuta nimejaza embe zimejaa ndoo tele. Nakula lakini sielewi, mradi tu nile nishibe. Kumbe baada ya kupata mwalimu au kupata somo, kaambiwa kwamba unatakiwa ule kwa kipindi ambacho cha mwafaka. Asubuhi unywe uji, mchana upate chakula, jioni upate chakula. Kwa kuto unatakiwa ule milo mitatu. Lakini milo mitatu hiyo isiwe tena labda mchana ulikula wali, unarudia tena wali. Na mboga za majani lazima ziwepo na matunda kidogo. Kwa sababu kwanza mboga mboga kipindiko nilikuwa nikiingia jikoni kuzipika nitazichemsha hata masaa matatu masaa manne. Lakini baada ya kupata somo kutoka kwa mwalimu, kaambiwa kwamba mboga zitakiwi zichemke, zibadilike ile rangi ya kijani. Pili, mayai nayo tunachemsha yai hata moja moja, kwa sababu tuko familia ya watu wanne. Sasa tunachemsha mayai tunakula. Wale mayai namwambia acha, utamaliza kuku wote. Hamna kula mayai. Labda nyama hizi za kuku, tena tukishachinja nyama ya kuku baba ndio tunamjazia watoto, tunawapa hivi kwa kufanya hivi, tunawapa watoto achukueni hiyo mle hapa yote tumpe baba. Kumbe sio hivyo, natakiwa ule mtoto lazima umpe chakula bora, au umpe vile vyakula vinavyotakiwa ili naye apate kujenga mwili wake. Na kweli kama hivi size asubuhi hapa nikichuma nikitembeza mitaani shilingi 7,800 sikosi kwa siku. Kwa hivyo ni mafanikio. Badala kumwambia baba naomba hela ya kibiriti, naomba hela ya sabuni, naomba hela ya nini, unakuta ule usumbufu kidogo unapungua.